Naam, siku ya leo katika video hii tutaenda kujifunza namna ya kutumia moja ya tools ambazo zinatumika sana katika graphic design, hasa katika upande wa Adobe Photoshop. Sasa tutaenda kwanza kwenye create kwenye new file, tuta create file, alafu tutaenda tu create hapa. Baada ya hapo nitaenda kuchukua kwa mfano moja ya picha na nitatumia picha ya chakula, nitaweka hapo. Sawa, nitaisogeza hapa hivi, alafu nitaenda kwenye tiki. Kisha nitakuja kwenye rectangle, nitabonyeza rectangle, alafu nitachora namna hii hapa, nitaikuza kidogo, alafu nitaenda kwenye color, nitabadilisha rangi, alafu nitakuja hapa, nitaisogeza kwa juu kidogo hivi. Baada ya hapo nitaenda kwenye moja tool ambayo inatambulika kwa jina la pen tool. Nita right click hapa, nikisha right click nitakuja kwenye tool ya 4. Tool ya 4 ambayo imeandikwa add anchor point tool. Sawa, nitabonyeza hapo. Baada ya hapo nitakuja hapa kwenye hii rectangle yangu, alafu nitaishikilia mouse yangu, alafu nitaileta namna hii. Sasa hii inasaidia unaweza ukalichezesha umbo kwa namna yoyote unayotaka. Unaweza kupandisha juu, ukaleta hivi au kaleta hivi, sawa, au kaleta hapa hivi. Yes, kitu kama hicho. Inasaidia kulichezesha umbo vile ambavyo unataka wewe au unahitaji wewe. Kwa mfano umekutana na design nyingi sana ambazo zina design zina mfumo kama huu, labda nifanye hivyo, hii nikuze hapa kidogo, na hii make sure unashikilia mouse yako alafu unaivuta kwa juu. Hapo ndipo utakapoweza kufanya kitu kizuri zaidi. So baada ya hapo nitakuja kwenye okay. Unaweza ukaona imebadilika, na hapa nita duplicate, itaenda hapa, nataka ziwe 2, alafu moja nitaibadilisha rangi. Kwa mfano navuta hapa hivi, enda kwenye color, alafu nitaweka labda rangi ya njano, na hii nitakuja squeeze kidogo ili ilete muonekano wa tofauti. Sawa, na utaweza kuangalia tayari muonekano umebadilika. Kwa hiyo hii ni moja kazi ya hii tool ambayo inaitwa add anchor point tool. Ni rahisi sana kuitumia, basi kila kitu kinaenda vizuri. Make sure una subscribe katika channel yangu ya Jeremia Nonde ili uwe wa kwanza kupata kila ambapo tunaweza kuupload video mpya. Karibu sana.